Okay, welcome to Cocos TV number one African online TV ambapo leo niko side ya Tamasha na niko tu na hang out na comedian moja kutoka side ya Hellorate na leo tutaenda tu kuongelea penye ameanza comedy yake na penye amefikia katika comedy yake na nini nilimpea ari aingie katika comedy. Na make sure una subscribe Cocos TV Kenya, make sure una click ile button unaingia pale una click na make sure una follow pia pale kwa social media zangu zote Cocos TV Kenya kwa Facebook, Instagram na hata kwa Twitter. Make sure una follow, make sure una click ile button ya YouTube. Make sure mpaka unahakisha inalia ndio kila time nikiupdate anything una make sure unaipata vile inahitajika. So make sure unaendelea kunifollow. So leo nimebahatika kukutana na ambaye anajiita SK ZK ambaye ni msanii kutoka huku, ambaye ni comedian, ni msanii side ya comedy na angetueleza story yake. Karibu sana SK. Asante sana. Labda tuanze jina SK ama hii jina ambayo unatumia kwa comedy. Ulianza aje na majina yako kamili ndio msikilizaji ama mtazamaji wetu wa Cocos TV Kenya aelewe majina yako kamili ni ya. Okay, asante sana. Hi everybody. Kwa majina najulikana, majina yangu officially najulikana kama Zakayo Kiptoa Korir. So ile jina Zakayo Korir wakakuja wakatoa Z na K, alafu ikakuwa ZK. Yes. So nikaitwa ZK, MC ZK po yota Sablina. Hiyo ndio jina ambayo watu wengi wanafahamu. Mimi niko na kipawa ambayo Mwenyezi Mungu alinipatia na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo kipawa ambayo amenipatia ya ku mimic different personalities, viongozi kama Mheshimiwa His Excellency Deputy President of Republic of Kenya, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Mheshimiwa pia Honorable Raila Odinga former Prime Minister, Mheshimiwa na waheshimiwa wengine mbalimbali. Kwa hivyo Mungu alinichalia kipawa ya kutoa pia watangazaji kina Kemei huyo akas kina nani watu mbalimbali, Mungu akanijalia na hiyo talanda ya kutoa sauti mbalimbali. Kwa hivyo jina sasa ikakuja ZK, hiyo ndio jina ambayo inajulikana. Okay, kabla hatujafikia hapo umeniambia unaitwa ZK Boyota Sablina. Yes. Kumaanisha bibi anaitwa Sablina ama bibi anajulikana kama Sablina, yani ni ile tu nende mwenye nilienda tu sherehe, kuna mama ambaye alikuwa anampea sifa kwa sherehe. Alikuwa anaitwa Sablina. So nikampatia tu sifa venye alikuwa anaongea smart. Hasa ile time venye alikuwa anaongea smart nikasema asante sana mam. Mam wetu hapa makofi ya mam wetu anaitwa Sablina. In the next sherehe nikiwa MC. Nikauliza watu mimi najulikana kama nani? Wakaniambia boy hata Sablina nikashindwa. Ai kwani hao watu wamenitakia ni yule bibi anaitwa Sablina. Nikaona pia ni baraka. Even though ni jina tu but si mke. Okay, tuanze hapo kwa comedy. Lini ulikundua kwamba unaweza fanya comedy vizuri ama unaweza ika zile masauti za watangazaji wanasiasa? Okay. Hii tala nilianza nikiwa primary pale Limnya Moi Primary School. Nilikuwa natangaza mpira pale Limnya Moi Primary School. So vijana walikuwa wanacheza ile mpira ya karatasi. Ile karatasi sasa nikasema siku moja si hata naweza kuwa kama Mheshimiwa Raila. Anasema sasa nikaona vile pale anajenga pale na kuenda kabisa. Sasa kijitini maana akawa na vile anaweka ndani. Haya kimlima pale anashika, kimlima na kuona naye. Sasa ikakuwa hiyo. Sasa ile motisha hiyo ndio ilinipatia motisha ya kutoa hiyo sauti. Halafu wakati natangaza hiyo mpira, kuna siku moja nikiwa tukiwa na function kwa shule. Akasema kuna function ambayo tuko naye tunataka watu wa recite poem, watu wa drama, watu wa nini. So wakasema haya tunataka mtu wa kuenda tena watu. Vijana wakasema na sasa tukiwa natoanga hizi sauti ya viongozi pale tukiwa kwa uwanja. Si hata leo ajaribu kwa hii function ambayo inakuja. So hata mimi sasa nikaamushwa vijana wakanilazimisha. Mpaka walimu nao wakaitikia mwito wangu pale Limnya Moi Primary School kuinet. Kaniambia ba sasa umejitolea, mimi nikasema ndio. Walimu wakasema hebu toa. Nikasema sasa nikaongea kama mheshimiwa, nikasema sasa nataka ni wasalimu ndio ndio mjambo. Na nikakuja sasa ya mheshimiwa Deputy President. Nikasema kweli wangwana ama unaonekana vijana? Simtumie kwa sasa. Hapo unaonekana bwana. Ala ama unataka kalaba. Ikakuwa hivyo. Nikakuja pia nikatoa arabu kama huyu akasi. Nikasema thank you, all right. Ingelenguna iwe tete, uye chamune baiba iye tu tete.
So walimu wakafurahi. Aya pia nikatoa jamaa alikuwa anaitwa Geoffrey Lelma tata time. Alikuwa kas. Sema jeisubi ko logo yoga be me tata chapa kas pe minde na channel ko na tata net kama stan bana rabana ko ko yo to ko ne Geoffrey Lelma lim nya moy ku ine. Walimu wakafurahi. So na ile agna lena na mambo potela nikatoa tu sauti mbali mbali. At that time siku ya function event. Hata watu walishangaa sana. Nikapewa tu microphone na nikaongea nikatoa hiyo sauti. So what nini li inspire kuona sasa aja ni make my comedy focus kwa masauti ya wenye watangazaji wana siasa na wengine wengi. Kitu ambayo ilinifanya nilikuwa naangalia pia venye watu wana venye watu unaona unafuatilia pia mtu mwenye at least watu wengi wanamfuatilia. Kama size His Excellency Deputy President watu wanamfuatilia sana na mheshimiwa Raila na wale personalities ambao at least wako juu majina zao siko juu. Naona. Yes. So unatoa sauti at least even though sijakuwa sure ya kwamba nimetoa sauti exactly. Yaani mimi naona sijafikia bado. Naona sijafikia. But ni ile napambana at least nione ya kwamba nimefikia kutoa hizo sauti kabisa. Okay. Kando na kutoa sauti nimeona kuna clips ambazo mnafanya na kina Araburia, Coco Small. Mulianza lini ama uliingiaje pale mkaanza kufanya kazi na kina Coco Small? Kwanza kabisa waje nimshukuru Coco Small na Araburia na jamaa anaitwa Digitali. Hao watu wamenitoa mbali sana. Wakati walikundua kwamba kuna jamaa anatoa comedy mimi sasa wakati nilikuwa natoa comedy pale nyumbani pia nikiwa huko Kericho, wakati pia nilitembea wakati nilikuwa kazi kule Kericho na nikarudi pia nilikuwa nafanya hii mambo na comedy. Kina Huria wakaona na huyu jamaa si yako na kipawa smart. At least tukishikana wote kitu mzuri inaweza toka. Kutoa hizi ma idea, hizi ma content mambo na content creation, unaona? So wajamaa wakakuja kunitafuta pale kuinia through jamaa anaitwa Digitali ambaye ni producer wetu wa video. Koko Small na Araburia wakakuja wakasema bro situ naona uko na kipawa smart. Na naona tukishikana wote at least tutafika mahali. Tukashikana wote wakakuja tukaongea na wao, tukaelewana. Idea zetu zikatoka tukaanzia pale Annex. Wakati waliniita niende nifanye nao moja pale Annex. Tukaanza pale Annex tukafanya kidogo. Alafu sasa wakakuja sasa tuka team up sasa wote. Tukaona sasa idea zangu na idea si ya Coco Small na idea si ya Araburia zinashikana. Koko leo Coco Small akisema leo nataka tufanye hii shughuli tunachangia wote. Huria akisema tufanye hii tunachangia wote. Mimi nikisema tufanye hii tunachangia wote. Na tukaona sasa hii kazi yetu inaenda vizuri hatujai kwa sana. Yaani kazi yetu tu inaingiana ndio unaona tunatoa hizo ma comedy smart. So Huria na Coco akasema tufanye kazi wote na producer yetu Digitali. Na tukaendelea. Na pia hata tunafanyanga pia na hao wasanii wengine kina Gibson, kina Brobox, kina Ken Masi, kina Embarambamba na wote hao pia tunasaidiana pia. Hata msanii yote ambaye anataka kutujoin, anaweza tujoin. Akifuatilia tu ile sheria yetu, masharti na sheria tu ya hii group yetu. Kazi inafanyika. But we are more than willing kuwasaidia. Any msanii mwenye anataka pia tumsaidie, tutamsaidia. Hata kwa mambo na collab tunaweza kukusaidia. Ukiwa na comedy yako unataka tukusaidie, tunaweza kukusaidia. True Coco TV venye Coco nimependa kwanza kwa kazi mzuri. Kwa sababu hii kazi yenu inatusaidia pia sisi wasanii tuweze kushikana pamoja na tuweze kufikiana pamoja. Kwa sababu true size social media. Venye size tunatumia Coco TV itakuwa imenisaidia mimi na itakuwa pia imesaidia wasanii wengine. So Coco nataka kwanza niwaambie kwamba shukrani kwanza kwa kazi mzuri ambayo mnafanya kwa sababu hata mimi mpaka hata leo mimi nikuwe mtu hivi ni true hao watu kama kina Coco hapa ambao wametusaidia. So Coco tuliungana na kina Huria hivyo sasa venye nimekuambia na tunaendelea wote sasa. So far unaona je impact tangu mfanya kazi na kina Huria, kina Aramanyuru Kipsoe na au wengine unaona aje impact katika comedy yako? Wakati tumefanya na hawa kina Coco Small na Araburia na Digitali huyu producer wetu wa video, naona at least na kina Kipseon, na kina Probox, kina DJ Nosh, kina huyu jamaa anaitwa KMT Weritap, hiyo KMT Classic, na wengine wengi, wasanii wengine wengi ambao siwezi maliza kutaja majina yao.
naona at least the impact ile kitu imenisaidia, jina yangu imeenda juu na ku create content ndio sasa imeanza kupanuka, akili imepanuka sasa saidi. Kwa sababu nikikaa hivi hata size nikikaa hivi nimeona ideas karibu 10 kwanza ya content yenye hata tunaweza toa. So ikanisaidia, ni kanipea morale ya kufanya kazi zaidi. Watu makutana na koko na wasanii na raburia na wengine, ikanipea hiyo impact nianze ku create more ideas. Yes. So size hata nikikaa tu hivi nikiona hata gari kipita pale hivi idea already shakuja. Kwa sababu kama ningefanya peke yangu singefikia mahali nilipo sasa. Hata watu wanasemanga ukitaka kwenda mbali, ukitaka kufika mbali enda na watu. Lakini ukitaka kufika hapa karibu enda peke yako. So ukitaka kwenda mbali tembea na watu. Okay, endelea kusubscribe pale Kokos TV Kenya, unifollow up na umake sure una click ile button. So ZK, labda nikuulize kwamba ukiona comedy katika eneo la Hellerate juja. Nimekuwa nikiongea na comedians wengi ambao wanajitokeza, ambao wamefaulu, kuna wenye wamefika mahali kama akina Raburia na kuna wenye bado hajafika mahali. Unaona comedy katika juu sasa nyinyi kama wewe na Raburia na Kipsoen, Coco Small, ni kama pioneers ambao mlianzia comedy na Kikale. Juu tukiona iwasingishwa ama tukiona area ya North Rift ni wachache sana. Labda nyinyi ndio pioneers. Mnaona aje comedy katika eneo hili juu? Maybe tulikuwa tunajua comedy ya Safanakula sana sana ilikuanga side ya Central wapi, lakini nyinyi mmekuja mkalete Kikale mpaka wakaje kumbe comedy unayofanya Kikale. Yeah. So unaona aje the impact ya comedy ukitumia Kikale? Kwanza kabisa nistakoka sana sana kwa hiyo swali nzuri sana. Tulianza, unaona kwanza hii comedy tulianza tukiwa pale Kitaputi Ndeja Barbar comedy ambayo ilikuwa hapa Eldoret Town hapa opposite ofisi ya governor. Tukianza na kina Mlamwa, tulikuwa na Mlamwa na MC Kitaputi na huyu director wetu wa video digitali, na siku hiyo kina Uria pia wako amefika. But ile challenge yenye tulikuwa nayo ni kwa wale watu wa kale kama sisi sasa, unakuwa mwoga ku present comedy especially stand up comedy. Unajiuliza wewe nani ataenda kuongea kweli, mimi kweli mkale, mimi nitaweza kweli? But tukawapatia motisha wengine tukawaambia kubali, kwa sababu kulikuwa naonanga ni kama makabila zingine huko kando huko mbali mbali wanatoa, alafu ikifika kwa wakale wanakuwa waoga. But tuka encourage hawa, tukawaambia at least toa comedy na ucreate hiyo confidence. Unajua hata ukiwa na comedy na una hiyo confidence inakuwa ngumu. But you must create hata ya confidence, kuwa na confidence. Na usisema ati mimi ni mkale ama mimi ni mluya ama mimi ni mjaluo ama mimi ni mkikuyu na wakopa kuperform mbele ya watu. Perform comedian wenye wanafurahia comedy yako, hapo ni maluka karibu 42. Ni yani ma nini mbale mbale different communities, watu wenye unawafurahisha hapa ni watu mbalimbali sana. Kuna wakubwa, kuna wadogo, kuna wasee, kuna kina mama, kuna wabunge, maybe hata kukava na agua, ama hata u create that confidence. Na kama msanii, kama comedian, ukiona hata wakati una recite kitu kama poem, ukiona umeanguka mahali umefail, unaweza jaza maneno yako. Unajua sasa kama comedian sio tu una gram kitu tu unaenda kusema, ukigram sasa ndio umepotea completely. So mimi kitu yenye naambia wenye usiseme ati mimi ni mkale, mimi ni mkuguya, mimi ni mjaluo, mimi nini, na wakopa kwenda kuperform mbele, fanya kazi yako. Okay, sasa tunaelekea world ya kutumia sana sana online. Sasa ukiona online imechukua dunia. Sasa online ndio ina cover dunia mzima. So ukiona most advert sina wana focus on online content creators. Kwako hii online content creation unaona it is okay, ni your full job ambao unafanya sasa, kama hii ndio inakulipia bili, si ni everything juu. Kuna ule kijana anatazama pale anaona tu labda hii kitu labda hata ilipia ama haitakulipia ile bili zako. Okay, content creation inaweza kukulipia bili? Okay, thank you very much for that. Hiyo ni question mzuri sana. Kwa wale vijana ambao mnatutazama Kokos TV, na nimefurahia hiyo swali ambako wako umeweza kuulizia. Hii kazi ya usanii kwa comedian ama mwimbaji
ni kujiamini na ufanye kazi yako kwa bidii na uweke imani ya kwamba itakusaidia. But, apart from hii kazi pia, unaweza fanya pia kazi yako ngine. But kama umeamulia ukuwe comedian fully, ni sawa. Ukiamulia kuwa muimbaji fully, ni sawa. Kwa hii mambo ya usanii, inategemea venye umejipanga. Unaweza fanya sasa useme mimi ni comedian. Nataka tu nifanye mambo na content creation, ucreate content, ufanya maadvert. Advert inaweza kukusaidia pia. But uwezi pata advert kaa una followers. Kitu yenye mimi nataka kuniambia wa vijana. Mambo na Facebook page. Create your Facebook page. Ukuwa una post vitu zako pale, tafuta followers. YouTube account pia, tafuta followers. Juu hata mimi leo nikiwa na kampuni ya certain company, siwezi kukupea unifanyia advert na ukuwa na followers 5 ama 2. Inabidi at least unajua wanaangalia huko na followers wangapi. Hata mimi yangu nilianza tu juzi. But kitu yenye ilikuwa inanisaidia mimi ni mambo na kuwa MC. Nafanya MC kwa sherehe, nafanya hizo ma corporate events kama ya serikali saa zingine na isapewa siku moja 2. But juzi sasa ndio nikakuja nikagundua kwamba kumbe ukiwa na Facebook page inakusaidia ukuwa na followers ndio upata advert. YouTube pia wanaweza subscribe YouTube channel yako upate kakitu. Pia hawa followers pia watakusaidia kwa mambo ya advert. Juu hata mimi ndakufurahisha sasa, at least nisikufurahisha bure. Nikikufurahisha una subscribe kama sasa venye koka anasaidia wasanii. Ukiangalia channel ya koko pia una subscribe. Tuwainua wasanii, tusaidiane, mtusaidie sisi kama wasanii. Juu tunakufurahisha na hata wewe utufurahishe pia kwa the other part. Tunakufurahisha kwa maneno yetu, wewe utusubscribe. Unajua na koko kuna kitu moja nyesi kwa nimekuambia. Nataka niambie hawa wasanii na kijana yote mwenye yako na kipawa. Unajua leo ukimuinua leo msanii mwingine leo hapa, useme leo waje ni subscribe koko. Kesho pia koko atakuja kukusubscribe juu hujajua talani yako ni lini. Hata Mungu alisema talani ya kila mtu iko, lakini hujajua tu ni siku gani ndio utatumia. Siku gani ndio itaonekana. So hiyo ndio mimi naambianga vijana, tukue na subira. Na subira ufuta heri. Jinsi watu wanasemanga, subira ufuta heri. Kwa hivyo tusaidiane kama wasanii, tusaidiane pia kama nyinyi mashabiki wetu. Unajua hao ndio matajiri wetu wenye wanatutizama sasa hivi. Mimi, wewe na koko, nyinyi ndio matajiri zangu. Ndio mimi nikule, nilale, nyinyi ndio mkisubscribe, mkitupatia motisha. But kuna pia uwezo kwa challenges kwa hii dunia. Kuna wale wenye wanakuanga na positive nini attitude, kuna wale wenye wanakuanga na negative attitude. Unaona? So, kama msanii unaweza toa a certain content, alafu mtu a respond vibaya, negative. Usiangalie hiyo. Ukifuata sasa mambo na negativity, kama unaona sisi kama mimi na Uri na Koko Small, tungekuwa tunafuata mambo na negativity, sisi hatungekuwa kwa hii industry. Hiyo ndio inaweza kukudisappoint. Leo Koko unaweza toa comedy, maybe uongee kama Obama. Unaanza sasa leo, "Nalo sojalo ndoble za kloma na RC America la samba ga sei camp." Kwa sababu sasa kwa sababu hiyo moment gata. Mtu kuambia hujatoa Obama smart. Ama kuambia hujatoa His Excellency Deputy President smart ama Honorable Raila smart. So kama wasanii ama vijana tusiangalie hiyo, unaangalia unawe pia kuna mwenye anaweza kukupatia negative on negative side na inaweza kukusaidia. Naweza kuambia rekebisha hivi na hivi, si kwa ubaya, but utaelewa. But kuna ule mwenye anaweza kukupatia ile message yenye hata inaweza kukudisappoint. Uamue. Ndio unapatanga wasanii wengine wanasema mimi nimeacha kwanza, mimi nimeacha. Na unaona mtu anasema mimi nimeacha kuimba, mimi nimeacha comedy, alafu anaenda ama anachoma shati ama anachoma shati, alafu unaona after 1 week amerudi tena kwa industry. Juu mashabiki wetu ndio saa zingine wanatudisappoint. But kuna zile una negative side, wakikuambia saa zingine wanakuambia ukweli. Yeah. Okay, umeongelea challenges. The biggest challenge katika comedy ama katika content creation ambayo tuko nayo, the biggest challenge ni ipi? The biggest challenge ni saa zile leo useme tu nitoe content kwa sababu watu wanatoa content. Leo useme nataka tu ni act leo kwa sababu watu wana act. Unaona hata saa hizi nikitoa sauti ya His Excellency Deputy President ama ya Honorable Mheshimiwa Raila ama ya Mheshimiwa Rais Uhuru,
leo siwezi sema tu waje niongee sauti ya deputy kwa sababu anaongea. Unaangalia pia ile maneno yenyewe unasema ndio isikue kitu ya kuchoma nje ama iko kitu yenye ni negative ama ulisikia deputy ama Raila ama mheshimiwa Raila ama mheshimiwa deputy president labda alikuwa anajibisana na Raila alafu waanze kumchibu hivyo. Hapana. Wewe ukitoa ukimimic unafanya on your positive side. Unatoa sauti lakini utumia ile maneno mazuri. Usitumie ile sasa unaongea kama Raila unamtusi deputy ama ongea kama deputy akimtusi Raila. Unaona? So unaweka ile kitu positive. So hiyo ni creation ya ile content yenye umeweka. Unapanga maneno yako vizuri. Yeah. Juu unaweza ongea vibaya uongee kama deputy alafu uanze kutusi watu mbele ya umate. Ama uongee kama mheshimiwa Raila pia alafu utusi watu ama niongee kama koko na nitusi watu unaona. So nikitaka kutoa sauti ya koko nitahakikisha kwamba nimeongelea mambo mazuri, si ile ya kutusi watu ama ile ya kufanya nini. Hapana. So hiyo ndio challenge yenyewe niko tuko naye. Challenge nyingine Mr. Koko yenyewe tuko naye sisi kama wasanii ni kwa mafans wetu. Leo naweza muita koko ama nimuite Araburi ama koko small ama KMT ama msanii yote tu ama kipseona ama anybody. Nikuita nikuambia niko na event hivi na hivi na hivi progress. Unaona progress? Asema ah. Sasa hii event ni ngapi useme haya? Leo event ni 60,000 ama 1200 ama 1100. Proga anasema ah, hata hii 1200 ah toy. Siko kwa ni mtu wangu. Mimi najua yeye mlete 1020. Atakuwa sababu sasa anakujua gogo. Eh? Yaani alafu sasa hiyo proga labda ameambia na 40 ama 30 alafu apate yake ya juu. So hiyo ndio sisi tuko na hiyo ndio shida. Tumepitia hizo challenges mix sana. Pate is on our side yetu ya comedy ndio anatoka panga sana. Ma progress wanatoka panga on side of comedy because unajua comedian anakusoma tu kuanzia nywele mpaka makucha. Unajua comedian huwezi mfanyia hivi but waimbaji ndio naona wanaumia. Yes. So labda mko na manager ambaye labda anashughulika na hizo maneno na sabakini na mambo na nini ama yeah the cool thing now umekuja na question smart. Kitu yenye mimi nataka tu ni waimize vijana ambao wanatotesama nao anybody mwenyako na kipawa. Manager ni mtu wa maana sana. Ukiwa na manager hii mambo ya mabroga inatoka. Kama sasa mimi na Uria na Gogo na mimi tuko na manager. So manager ndiye anasaidia kabisa. Because ukiona ile time yenye tuko tumepata manager mambo ilikuwa ngumu. Kwa sababu sasa ya hiyo mabrogas, but sasa ukiwa na manager hiyo brogas wanatoka. Wanajitoa tu wenyewe. So mimi nataka niambie tu kijana yote mwenye anaanza hapo mambo yake ya comedy ama kuimba, any talent ambayo uko nayo, at least kuwa na manager. Manager ndiye atakuwa anakusaidia sana. Unajua yeye ndiye atakuwa anakuelekeza. Pia yeye ndiye atakuwa na communicate na clients wako, mtakuwa mnasaidiana pia on the side of the client mkiongea wote. So manager ni mtu wa maana. Then is my issues pia huyo ndio mtakuwa mna communicate na yeye na kupangia na sema tarehe fulani, suppose kwa mahali fulani, tarehe fulani. Juu wewe ukifanya peke yako utachanganyikiwa. Okay, make sure unaendelea kusubscribe pale Cocos TV Kenya. Unapo watch to make sure una subscribe Cocos TV Kenya. Ndio hiyo ni nyumbani pa stories zote kutoka hapa Eldoret. So nikuulize, kuna time wasanii wanalalamikanga juu ya manager sana. Kuna wengine wanasema kwamba manager anawa explore side ama anawakula sana. Mpaka inafika kiwango mtu anaamua sasa wacha aende kivyake. Mimi amjepata challenge kama hiyo. Manager wetu ni mtu mzuri sana. Hata before upate manager, utafute manager, tafuta unaangalia kwanza mtu. Unajua leo uwezi sema tu, leo nataka nipatie koga akuwe manager, ama nataka nipatie ZK akuwe manager. No. Ni suppose uangalie manager wako, ni mtu anakuanga aje, ni mtu mnaelewana, ni mtu wako genuine, ni mtu mwenye yako sawa akusumbui, ashiki pesa ati mambo na hiyo kufanya hiyo broking. Unajua ni mbaya tena ukuwe na manager mwenye anakuja tena kukuprok. Yes, because unaona mimi ndio hata mimi nikashika line ni through Uria na Gogo Small. Uria na Gogo Small walikuja wakaniambia ZK. Pia lazima ukuwe na mtu mwenye anakusimamia. Na since hao Gogo Small na Araburia na huyo digital producer wakuja tukashikana wote. Mambo ya mabroka wote walitoroka, mabroka wote walitoroka. Wenye mimi nilikuwa nao walitoroka. Wenye walikuwa na Gogo na kuna Gogo waliwatoroka tena. So wakati tumeshikana tuka team up. So tuka wakatupatia ile heshima. Yes. So
unaangalia manager ni nani, usitafute tu anybody akuwe manager. Yes, hiyo ndio najua wasanii wengi wamefanyika sana. Alafu pia nyinyi mafans wetu, mkitupatia event at least mtu appreciate kwa kazi. Eh? Pea msanii ile kitu yenye atafurahia. Unajua hata leo koko kuniambia kuja nikuje nikufanyia function for free. Harusi leo ama pre-wedding. Nikufanyia for free. Au hujani appreciate. Sitafanya na ile sitafanya 100%. Because najua sasa hata hakunipea kitu, hata ile appreciation. Hata mtu hata unaambia hata mtu ya maji ya kukunywa peke yake hata ya soda peke yake hata ya Sprite ama Crest ama Coke peke yake. Yeah. So you have to appreciate somebody. Siwezi kukuita leo koko kuja tu unifanyie event na sija ku appreciate. Yes, leo nikwambie koko kuja unifanyie harusi wewe na rafiki yangu. Yeah. Koko na Setcase tunajuana. Yeah. Kuja tufanye harusi. Alafu sasa koko unakuja kwa MC. Unakimbia kwa mpaka unajiuliza na nimechoka na hata events jalipwa. Eh, so you have to appreciate somebody even kwa kidogo yenye uko nayo umu appreciate. Alafu koko the other problem unaniita event tumeelewana. Alafu kesho tukifika tukimaliza event unaanza kusema oh na labda nimewacha kazi ya 30,000. Alafu nimekuja yako ya 15 yenye nimekuhurumia ya 20 nimekuhurumia. Alafu sasa hata eno vitu unasema oh sijui nimepatikana na shughuli wapi pesa imeisha oh na imagine watu wamefurahi kwa hiyo sherehe mpaka wanasema hey huyu mtu amepewa 1,100 na kumbe ni ile 20 yenye ulikuwa umemsaidia alafu anakuosha tena alafu kisha sasa msanii unaanza kutembea na slippers kwa town hauna kitu juu lazima nijifae nifurahishe watu wako juu nikikuja sherehe yako na nifae kambu najua inawaka nifae kambu na nifae koti ile raincoat najua inawaka utasema aje kwa sababu wewe ndio hujanilipa. Hujanisaidia juu lazima nilipe nyumba, lazima nikule, lazima nijivae. Designer wangu pia lazima apate yake ya kushona nguo. Siwezi enda leta nguo bure kwa duka. Pia hata wasanii wengine hawezi enda leta nguo tu bure kwa duka. Waimbaji, comedians, MCs. Eh? So we have to appreciate talent ya mtu. Usione tu mtu tu hivi ni mtu. Appreciate talent yake kwa sababu Mungu ndiye amempea yeye kipawa. Na wewe mwenyewe ndio umemuita ukasema kuja harusi yangu. Eh? Kuja sherehe yangu. Labda hata mlikaa mkiwa kamiti. Mkasema tumeafikia na wapi? Tumefikia hapa. Yes, and then nataka niwaambie tu wale wenye wanaanza hii mambo ya usanii. Tafadhali usikule deposit ya mtu na ukose kwenda event. Hapo ndio sasa utadharauliwa, hapo ndio utakazi inaisha koko. Mpaka hata kamiti ukikaa kwa hiyo vile tu anasema ati msema Saturday ndiye anakuja. Na siku ile alikula deposit nako kuja. Hapana. No. Aweze kuja pia tumekataa. Wakukataa kwa hii village. Hiyo kamiti tena ako na relatives wake wengine mahali tena mbali huko Nairobi. Waseme sasa, Setken ndiye anakuja. Ai, na si alikula deposit na akokuja huko reserve. Ai, asikuje kwa hii village. So hii ndio unajaribia jina. Okay, neno la mwisho ambapo tunaenda kumalizia Setken. Kwa wasanii ambao wanaipuka, kuna wasanii wengi ambao wanaipuka hapa Eldoret, kuna wengine hata labda walijaribu wakaepa juu waliona hawajafikia mahali ama nile kuto, unawaambia nini juu? Kuna hata pia kuna wale wasanii ambao wanajitokeza wanataka washuti leo video, kesho asubuhi wakiamuka wakuna subscribers 1,000, unawaambia aje? Okay, kwanza kabisa asante sana Mr. Koko kwa hiyo swali nzuri. Kitu nataka niambia hawa wasanii, penda kazi yako kwanza. Furahia ile kazi ambayo unafanya. Unaona kama mimi sasa nimeenda masherehe the whole week, wiki mbili yenye zimefuatana, unaona hata usingizi inanipepa mbaya sana. Kitu yenye mimi nataka niambia wasanii, kwanza wazazi wetu tunawashukuru sana. Wazazi, unajua pia bila support ya wazazi pia, wazazi wakikundua ile talent yenye uko nayo. Tafadhali wazazi wetu, ukiona tuko na talent, kijana yako ama msichana yako ako na talent, muwa support. Mimi kwanza nataka nirudishie mamu wangu Sanieko akiwa kule kuine Teresia, Central. My mom Sanieko na my brothers, kina Chegenya na wengine wote, my sister Chepkokea, Kipkor, kila mtu, mpaka Matthew na anybody wa familia, kwa hiyo support yenye walinipatia kwanza. Unajua kwa hii industry pia, lazima ukumunikate na familia. Na zingine, unaweza fanya hivi talent, unaweza fanya hivi comedy waseme mtoto wetu amepotea, ama uimba waseme amepotea. Unajua wazazi waelewangi. Alafu maybe ukuje ukae tawa venye sasa tunakaa tawa juu kazi yetu tunapangianga hapa tano. Mzazi anasema, kijana wangu ama msichana wangu ameenda kupotea. Ah bana bana. So naambia tu wazazi mtupatie support kama watoto wenu. Juu unaona hata jina season na pia season tujunge jina ya familia. Wazazi wakikupatia opportunity ya kutumia kipawa yako,
chunga jina ya familia. Unajua hata kesho kukula deposit ya wanyao atasema huyo kijana huyo akakandie. Hey, satkai alikula deposit ya nyenye anakuja sherehe. Chunga jina ya familia. Wakati unapokula pesa ya wenyewe 20,000, 30, 50, chunga jina ya familia. Na ufanye ile kitu mzuri, usifanye vitu na tu hii mambo ya sarakasi. Unaona mimi naokopanga sarakasi. Unaona hata Arapuri anakokoa na kokopanga hii sarakasi. Unaona hii sarakasi hii mambo ya mapenzi mapenzi hii ya kukorogana korogana hii ya kuonyesha nini nini. Kitu singine mtu unaachana naye. Tafuta ile focus yako kwanza umalize ile focus yako. So mimi naambia hao vijana wenye wanaanzisha kipawa hata mimi sijafikia. Unajua hata mimi sijafikia ile ya kusema ati nimekuwa celeb. Hata hiyo mambo na celeb mimi sione kwangu. Mimi naendanga shamba, naenda na lima, nafanya vitu ndikane na hata natembeanga saa zingine hata na mguu. Sioni hiyo celebrity mimi. So tafadhali. Kesho Mungu akikuinua usipike kifua ati mimi nimejulikana. Juu mimi ni msanii naweza fanya hata vituko, naweza hata overlap magari kwa barabara, naweza hata kanyaga mtu, naweza piga mtu kwa sababu jina yako inajulikana. So tafadhali kama msanii mimi nataka niwaambie msikue discouraged kwa hii maisha. Mwenye unataka kutoa ngoma, mwenye unataka kutoa comedy, usiwahi discourage na kitu kidogo. Kuwa na hiyo focus useme ya kwamba ndafikia. Najua kuna pale mwenye anataka kuimba na ana pesa ya studio. Kuna pale comedian ajua ataanzia wapi ndio aanze comedy. Tafuta wale watu ambao wamekanyaga mbele, wenye at least wamefikia mahali. Kama sasa mimi venye tulitafutana na Uri na Gogo Small mpaka saa hizi tuko pamoja na tuko kitu moja. Kwa sababu tuliafikiana, yani tulitafutana. So wewe mwenye unaanza kipawa yako pale, anza uliza wanafunguaje Facebook page, YouTube page, tafuta mtu mwenye anaweza kukusaidia na utafika mbali. Usikuwe discourage ama hata utoe video moja alafu maybe upate 10 viewers, usikuwe discourage ama upate 2 subscribers, usikuwe discourage juu usitamani leo useme leo nataka nifanye na nipate leo. Mwenda pole ajikwae. Weanza na weke imani. Mimi siku yangu ya kwanza nikifungua Facebook page, nikiangalia viewers, karibu nikuwe discouraged. Nikiangalia viewers nasema, nani hao? Unajua unaangalia pia ukipost unaangalia viewers. Kaiko siku ya pili, ai wakakuja, siku ya tatu wakaongezeka. So mimi nataka niwaambie tu, fanyeni kazi yenu kwa bidii. Mtafuta watu kama kina Gogo Small, Araburia, kina DJ Nosh, kina Gipseon, kina Chepkam, kina nani, hata siwezi maliza kuwataja wote. Tafuteni watu kama hao wenye wameenda. Tafuteni kina Mlamwa, tafuteni kina Kiptabut, tafuteni kina Wambilianga. Eh, unaposema tafuteni hao watu, kuna comedians niliwapata juzi, wakanielezea tumejaribu kutafuta watu, tumejaribu kupigia Kokosmo, tumejaribu kupigia kina Rap na wengine wengi amewajaribu kuwatafuta, lakini imekuwa ngumu. Juu wanasema sometimes wako na content, lakini wangetaka watu wa kuwasaidia, maybe hata wahapie kwa hizo content zao ndio at least ikuwe complete. Ikakuwa ngumu, walikuwa wanalalamika. Maybe ni kriteria gani mnatumia ndio mfanye kazi na mtu? Okay, kriteria ambayo tunatumia, kitu ya kwanza unaangalia pia ile content ambayo umeileta. Unajua kuna content zingine pia tunaweza kukupatia mawaida, tukwambie hii content ungeunda hivi na hivi, bora tu kwa mtu wa kusikia. Tukikupatia mawaida uko mtu wa kusikia. Tukikwambia hii content ungetengeneza hivi na hivi juu, hatuwezi pia tu kwa any content. Unajua sasa kwa huko unaweza kuwa na content yako, unataka kufanya comedy. Patile comedy yenye unataka kufanya ni ya matusi. So tukikusaidia kukuambia toa hii content, ungeweka hii na hii uelewe. Juu unaona kama mimi sasa na Gogo na Uria. Araburia anaweza toa content, aseme ZK na Gogo, mnaonaje content, tunaweza badilisha wapi ama iko sawa? Alafu tuone wote tuseme iko sawa. Koko na anaweza toa content Koko Small. Aseme ZK Araburia digital producer wetu wa video. Hii content ni kaaje? Tunaona tupadilisha hapa tuweke hivi na hivi. Haya, Koko na wananiuliza ZK, tuko na content hivi na hivi. Mimi naambia niko na content na hivi na hivi. Tunaweza badilisha wapi? So ni ile kusikizana. Ile kuelewana. Alafu leo siwezi kukupigia Koko na niseme leo nataka tukutane leo. Ama nipigia Araburia na niambia Araburia leo lazima tukutane leo, ama Gogo Small niambie leo nataka nikupate leo tutoe content. Kwa sababu uwezi ambia leo nataka leo na ama kuambie niko pisi alafu kasirike. Kwa sababu schedule yao time yake, mtu amepanga program yake ya wiki mzima, ya mwezi mzima, labda hako na sherehe, hako na meeting, labda ameenda Nairobi,
ama ameenda Nakuru ama uko Baringo ama Kitale. So kwa mvumilivu usipopata leo kwa small ama leo usipopata Araburia ama usipopata Kipseo ama anybody any comedian ama usipopata ZK, kwa mvumilivu kesho utampata. So wakati ajachukua simu yako labda yako kwa sherehe. Hata mimi saa zingine kuna wakati client wananikasirikia. Wanasema ZK tunampigia simu achukue. Sasa unajua nikiwa kwa sherehe ya mtu itabidi nimeacha simu. Niaje DJ. Ndio nimaliza kazi ya wenyewe smart. Baadaye nikimaliza event nakuja na kukor. Nakuja na kukor. So nisipochukua simu yako ama msanii yote asipochukua simu yako unaweza mtext. Ndiye sasa zile kuja kupitia simu sasa inakuwa rahisi kuangalia, atajua sasa huyu ni client huyu. Unajua hata kuna watu kwao wanapikanga simu ile akusumbua tu. Unaweza peana namba yako hapo mtu anakusumbua. Anakuambia niaje, nilikuwa nataka tu nikusalimie. Siutume hata 500, siutume hata 1000. So hiyo ndio the big challenge. So leo kimsona sikushika simu yako ama Sangelena ama DJ Nosh ama KMT Classic kwa tap hiyo ama koko asipochukua kama size venye siku tuko size koko. Najua hata kuna watu wengi wanasikia simu inalia kwako, watu wengi wanakupigia. Hata ndio hii yangu tena ina vibrate. So mtu aelewe ya kwamba uko kazi. Anaweza kukasirikia hata tu bure. So tuelewe tafadhali, tuelewe. Msanii asipochukua simu yako ama anybody asipochukua simu yako, umuelewe tu ya kwamba ako kazi, labda alikuwa busy, labda ako meeting ama ako class. Yeah. So hiyo ndio mimi naambia watu tu muelewe hivyo. Yes. Okay, labda neno la mwisho kwa wale watazamaji wetu wa Coco TV Kenya. Ungewaambia aje ama mipango yako ama unaona unajiona wapi miaka 5 zinazokuja? Kwa sasa size najiona sijafikia mahali nataka. Sijafikia. Niko nataka nifikie at least miaka ambazo zinakuja. Hata kuanzia mwaka kesho, hata kuanzia sasa hivi. Tukiongea hivi. Naomba hata Mungu ya kwamba 10 minutes yenye iko mbele nikuwe nimefikia kiwango kingine ya Mr. Koko. Ile kiwango ambaye nitashukuru Mungu na bado hata sasa nashukuru Mungu kwa mahali amenifikisha. Even though sijafika, lakini nashukuru Mungu mpaka hapa mahali nimefika. So ile takati yangu nataka nitoe comedies mingi, nifurahishe watu kwa jamii kama hizi mafamilia. Unajua siku hizi kuna hizi mambo ya stress, frustrations. So at least tukifurahisha hata hao hizi pigana hii mambo ya kuona. Ndio unaona hata tukienda sherehe, nikienda kwa MC kwa sherehe, na ana make sure watu wamefurahi, familia wamefurahi, kila mtu wamefurahi. Ndio maneno ya vita hii ya kudongana visu nini. Ni true sisi wa comedians na waimbaji na MCs na ma DJs ndio tunasafanya hii kazi pia kuelimisha watu kwa jamii na kuwafurahisha. Unajua hata leo ukiwa na sherehe Mr. Gogo utaute DJ, MC na kama hauna pia maybe muimbaji pia hauna nini hizi ma systems inakuwa ngumu. So najiona at least na naona kwamba miaka ambazo zinakuja kuanzia hata sasa hivi Mungu anipatie niende kiwango kingine. Na hata unajua Mungu alisema kwamba utapaki mahali uliko hapo, unaenda kiwango kingine. Leo usiseme tu nimekuhamia hapo. Na useme Mungu, mbona Mungu amenionea mimi peke yangu? Watu wanaenda, usitamani ufike mahali watu wamefika haraka. Usitamani, usikuwe na ile wifu ya kutamani ufike. Ama leo useme nataka nikuwe deputy kama deputy president. Leo useme nataka leo nilazimishe nikuwe deputy president of Republic of Kenya. Nikuwe kama mheshimiwa deputy president. Ama nataka leo nikuwe kama mheshimiwa Raila. Ama leo nataka nikuwe kama mheshimiwa rais. Enda tu polepole na mpangilio yako. Na Mungu atakupromote utaenda kiwango kingine. Okay, labda kwa watazamaji wetu, kuna mtu angetaka kuna sherehe, kuna function na kuna party angetaka kukaribisha kama MC pale, atakupataje? Okay, Mr. Koko, kwa wale mafans, kwanza mafans, nitaomba tu msamaha kama kuna mtu ambaye nimemgonga mahali ama nimesema kitu yenye mekukuza, tutaomba na Mr. Koko mtusamee. Kwa sababu zingine tunaelimishana na tunasema ama namna gani Mr. Koko. So nafanya mambo na MC kwa pre-wedding, wedding, corporate events. Kiwa na corporate events na nafanya pia mambo na party days, nafanya road shows. Ukinihitaji unanitafuta tu ZK Korir Comedy Facebook, ZK Korir Comedy. Nilifungua tu juicy page.
YouTube pia nilifungua juzi juzi tena, ZK Korir Comedy. Alafu pia namba yangu ya simu ni 0727-995-312. 0727-995-312. Koko atawawekea hapo kwa screen. Tatafuta tu namba zangu utapata hapo, MCZK Korir, Koko atakuwa anakuwekea screen. Na ningependa kuomba hivi Mr. Koko, wala ambao watazamaji ambao mnatazama Koko's TV online, tafadhali msubscribe hii channel ya Mr. Koko. Juu amefanya naye mbinu kuhakikisha kwamba sisi wasanii tumefuka kiwango kingine. Leo amekuja hapa, amenitafuta na nimefika hapa. Ametafuta kina Oria, ametafuta kina Koko Small, ametafuta wasanii na pia baada anafikia wasanii wote. So tafadhali tu subscribe channel, YouTube channel Koko's TV. Ukimsubscribe pia utakuwa pia umetusaidia sisi wasanii, kwa sababu pia utakuwa umemsaidia. Unaona venye ametoka huko na gari, ameweka mafuta mpaka hapa, amenitafuta pia mimi huko, ameniwekea mafuta na nimefika hapa. So Mr. Koko, tu subscribe Koko's TV YouTube channel, Koko's TV Kenya. Yes, ndio ukimsaidia pia kumsubscribe itakuwa kazi mzuri. Namushare. Thank you very much Mr. Koko. Okay, nimeshukuru sana kwa wakati wako. Make sure unaendelea kusubscribe pale Koko's TV Kenya. Make sure unaingia kwa ZK Korir Comedy. Usubscribe pale, umfollow kwa Facebook ZK Korir Comedy. Make sure unamfollow, utakuwa umemsaidia na hivyo ndio utakuwa umemlipia bills yake. Na hivyo pia utakuwa umenilipia bills wakati unaposubscribe pale Koko's TV Kenya, na itakuwa vizuri na itakuwa poa. Nawapenda sana. Koko.